Karibu tena mtazamaji. Kumekuwa na maswali ya asilimia za Wakenya waliopokea nafasi za kujiunga na kufanya kazi na mamlaka ya mapato nchini Kenya KRA. Ile sambazo kote nchini kwa wale ambao wangependa kupata kazi hiyo. Je, kulikoni? Mtazamaji wetu kumbuka kucomment, like, share na subscribe at Vic Dimples News Hub. Naam. Tume ya Seneti ya Uwiano wa Kitaifa, nafasi sawa na ushirikiano wa kikanda, imepata kosa kwa zoezi la kuajiri wasaidizi wa huduma ya mapato RSA kwenye KRA kutoka nafasi 1061 zilizotangazwa. Jumuiya za kabila ya Kalenjin na Kikuyu zilichukua nafasi 788 ambayo ni asilimia 57 ya idadi. Asilimia 43 iliyobaki iligawanywa kwa kabila zingine nchini Kenya, ambayo tume hiyo inasema ni wazi kuwa inakiuka masharti ya kikatiba na mengine ya sheria kuhusu mgao sawa wa rasilimali. Sheria ya utangamano wa kitaifa NCI mwaka 2008 inazuia jamii yoyote ya Kenya kushikilia asilimia kubwa ya zaidi ya 33.3 kwa kazi yoyote ya umma. Je, serikali imehusika kwa kutekeleza nafasi hizi za ajira ya KRA? Kulingana na tume hiyo, sio kimakosa kuwa walioajiriwa na KRA kama wahudumu wanatoka kwenye jumuiya ya za jamii ya rais na naibu wake, hali ambayo inaibua masuala ya usalama wa kisiasa endelevu ambayo ndio kitovu cha mediocrity iliyoelezwa kwenye utumishi wa umma. Hitaji la kuajiri wahudumu hawa ilikuwa alama ya D+ kwenye mtihani wa KCSE, ambayo inaibua maswali vile vile, ambapo jamii zingine hazikuweza kufikia mahitaji hayo. Aidha, Kenya ina jamii 46 ambapo swala la ukabila na familia moja kwa uajiri linaonekana. Kando na hayo, mwaka jana tatizo sawia lilishuhudiwa wakati wa kuwaajiri walimu, ambapo wanasiasa waliwaonya wengine kutojihusisha kwa nafasi hizo za kazi. Vita dhidi ya ufisadi vikiwa vinaendelea nchini Kenya, kila mmoja ameombwa kuchukua jukumu lake binafsi ili kuepukana na ukabila. Subscribe at Vic Dimples News Hub.